Ni mapenzi sipendai kabisa wakati wa mula. Nawe pia unapenda ugali, mbona? Kwa njia leo? Nini? Ah, mapaka huko nje, paka, paka, paka tanapiga kelele huko nje. Hapana. Mpaka matukio ndani. Ah, ni mapaka kweli mimi wangu, ni mapaka tu yule bwana. Za tukasema mapaka kumbe kuna kana mabomu ndani. Kweli mimi wangu ni mapaka, ni mapaka. Hakia Mungu kweli kweli. Hamna mabomu. Hamna kweli. Hamna mabomu, hamna bwana, hamna mabomu. Wewe ule. Pole sikuele. Tulia Magoma. Unaona simu uliyokata hapa? Ina maana kubwa sana. Maana kubwa? Kivipi? Nishaachia valangati huko. Damn kwangu. Kama una smartphone? Kwa hiyo, kumbe siku zote tunaishi ndani humo na smartphone. Amna mambo ni same. Na usaliti, si ndio? Mbona hapo smartphone? Hidaya, sitaki uniogopee, sawa? Hidaya nitakufumua. Sinipige mamu, sinipige kwa sinipige. Isu mkata wako. Umu ni mae. Amna mamu ni same. Amna. Hidaye. Mimi nahangaika. Usiku na mchana na mali tuishi mke wangu. Unazotaka na kupatia. Unanisaliti. Mamu, sikusaliti. Sikusaliti ni same mamu. Mpata wapi smartphone? Mpata wapi smartphone Hidaya? Nita kupiga? Hidaya unanifahamu vizuri, nita kupiga. Nita kupiga. Ayoye. Kumwe mahaya? Asubuhi niliyokota mwangu kipindi naenda dukani. Niliyokota asubuhi. Nimeyokota asubuhi wakati naenda dukani. Hii, samani. Samani, mwine. Mwine. Unakota mkama. Lakini, ujua iduka ni? Hii. Lakini, ne. Basi mkama. Mtajua nafanya aje. Wee. Zangu kazini. Nadhani nitawahi kurudi leo. Sawa, Mungu akulinde, akuepushe na mabaya. Asante. Akuletee mema. Nakupenda. Nakupenda pia mwanangu. Na?
Simu iko wapi? Ya hapa. Sikia mke wangu. Mimi smartphone nazijua hizi. Nikisema nikuachie hapa sasa hivi, utakuwa ufanye shughuli yoyote mke wangu. Utakuwa upiki wewe hapa, utakuwa ndio kuchota maji. Alafu kumbuka, jana tulikubaliana ukanunue vyakula ujaenda kununua. Sasa ukanunue vyakula, kesho mimi nitakupatia simu, sawa? Au kama nitapata mteja huko atashilingi 70, shilingi 80. Nauza, nauza. Alafu kingine, utakapokuwa umeenda kununua vyakula huko, utanichukulia na mbegu za matikiti labda za shilingi 20,000. Sawa? Itakobakia utaendelea kununua. Habibu, samahani ndugu yangu. Mwanakombo. Kweli? Mambo haya kweli tunafanya na hivi ndugu yangu? Samahani ndugu yangu, mimi sijaangalia. Hilo ni kosa kweli nimelifanya. Lakini unapitaje upenoni upenoni hivi ndugu yangu? Lakini ni njia, au mazoea siku hizo njia? Ah, kama sio njia tuambie tu sasa tunapita. Hem, tuachane na hayo basi. Sikia, chukua hii t-shirt yangu mimi. Ili mradi uende safari yako. Hizo za round ndugu yangu. Mimi naenea huko. Nataka nikachekeshe watu huko. Isitoshe ndugu yangu mimi na safari. Nimepata mchongo leo naenda kusikilizia ndo kokena mabosi huko. Nimechopekea vizuri kabisa na nimwagia maji. Kweli ndugu yangu kweli. Unashua hata kuangalia. Sawa, naomba nisamehe basi. Naomba nisamehe ndugu yangu. Sikufanya makusudi. Siwezi nikakusudia kukufanyia ili Habibu. Kombo. Kabla hujamwaga maji angalia. Utakuja kumwagia sehemu zisizomwagiwa maji. Shogangu mimi hata sielewi. Mimi hapa nilichofuata ni hiyo simu na mimi nikukabidhi hela yako tumalizane. Simu kama nilivyokuambia kaondoka nayo mume wangu. Akirudi tu hata kama ni usiku mimi simu nakuletea. Hata kama sio usiku, asubuhi mimi nakuletea simu mpe huyo kakaatu. Makubwa yamekuwa hayo tena. Yaani mimi hapa sielewi wala siambiwi. Ninachotaka mimi ni hiyo simu. Waona mkati upo tupo kutoko jana kule nyumbani. Yule ndo mwenye simu ambaye nimeshachukua laki hizo. 200,000. Hapa nimekuja mwanangu nige hiyo simu ili na mimi nikaiuze nifanye mambo yangu loa niambia tena kaondoka nao mume wako ni makubaliano. Basi nisaidie rafiki yangu. Mbona wewe umekuja umeniomba na nikakubalia nikakupa na mimi nakuomba nisaidie. Ni still mwanamke mwanzio basi. Mume wangu tu akirudi mimi nakuletea. Nenda kamuombe huyo kaka atakuelewa. Ah, shogangu wala hawezi kunielewa. Yaani kama hapa wewe mwenyewe hauamini, tutoke mimi na wewe mguu kwa mguu ili ukaongee naye mwenyewe. At least labda akikuona wewe atakuelewa. Mimi hata nielewa kabisa ninavyokuambia latu nishachukua mimi ni kwenda kukabidhi tu hiyo simu. Kwa hiyo usiniambie tio, sijui mume wako mimi wala sielewi. Sielewi kabisa shoga yangu, au sio makubaliano? Makubaliano ni mimi kuja kukuletea pesa yako, unikabidhi simu yangu na mimi nikamkabidhi yule kaka. Kwa hiyo kama wewe unaweza, tutoke tu ndo kaongee naye, umwambie hizo habari ili naye akuelewe. Samia, hata kama ukiniambia niende nikaongee naye, naongea naye nini? Samia ananijua. Kama hakujui kilichokuwepo hapa. Nikukabidhi hela yako, unikabidhi simu yangu na mimi nikamalize mambo yangu. Hapo tutakuwa tumemaliza. Sasa mimi naenda kuongea naye ananijua. Naenda kuongea naye nini wakati wewe ndo anayekujua? Atakujua tu shogangu, tukifika huko huko wewe twende tu utaenda kuongea naye mwenyewe ukajionee na wewe maana mimi nishachoka. Twende.
Sasa hivi. Safi. Sasa hivi. Salamu. Upatie simu yangu. Samani kaka wangu, ninakuomba simu kaondoka nayo mume wangu, ila akirudi tu simu naichukua na kuletea. Ninakuomba kaka wangu. We mpate simu yangu kama alivyokuambia mwenzangu. We sitaki maneno mengi, naomba simu yangu, la sivyo nipatie pesa yangu. Hapa sitabeba kitu, ila niende nyumbani. Nakachukulia. Hey. Unataka kwenda wote hiyo vipi? Nenda peke yako. Mwenzio abaki ya kusubiri. Ngoja niende. Usiniogope basi. Unaogopa nini? Unajua nini? Wewe ni mzuri sana. Yaani umeumbika kama malaika. Ila mimi na jambo langu. Kama utaweza kunisaidia, basi itakuwa vizuri sana. Na ukishindwa kunisaidia, basi unipatie tu simu yangu. Ili tuachane kiroho sana. Na jambo lenyewe kinisaidia, nitakupa 100,000. Na hiyo simu pia nitakuachia. Na vingine vingi tu ukihitaji pia nitakupa. Eh? Usiogope basi. Ile maana wewe ujui? Au nitakudanganya danganya? Acha hizo basi. Na wewe. Usiogope. Habari yako? Habari yangu nzuri. Vipi, naona utu umekushinda kaka. Utu umekushinda kaka. Sio hivyo bwana Mumbi. Ni mitihani tu ya kibinadamu. Ni kawaida tu kwa kila binadamu inatokea. Muda mwingine unaweza kuwa umepanga kitu alafu Mungu naye akapanga mambo yake. Kwa hiyo nitakurekebishia tu, usijali. Utu umekushinda kaka. Miezi yote hiyo umekaa. Nisikilize basi. Nikusikilize nini? Nini utataka kuniambia mimi wewe? Sio hivyo bwana Mumbi. Kipindi kile ambacho umenikabidhi kazi yako, mke wangu alikuwa ni mjamzito. Sasa katika prokushani akaeka, bahati mbaya mimba ikawa imeharibika. Nikampeleka hospitali. Sasa baada ya kufika hospitali kule, wakawa wanadai kwamba asafishwe. Wakadai kwamba kusafishwa gharama kibao. Ila yote imesha kwenye masuala ya kusafishwa ndugu yangu. Lakini mimi nakuomba usijali. Yaani kati ya siku tatu au siku mbili kazi yako imenimaliza na kukabidhi kifaa chako. Siku au siku moja tu, kwa sababu nikaamua kuanza asubuhi mpaka jioni inaisha.
Kwanza mambo ya kifamilia yako mimi yanihusu nini? Lakini hilo ni swala la kiutu bwana Mumbi. Alafu kingine, sisi ni binadamu. Hakuna binadamu aliyekamilika. Unapopanga tatizo lako au jambo lako, Mungu naye hapo hapo anakupachikia mzigo. Mimi naomba tu nikuombe. Niamini, mimi rafiki yako muda mrefu sana. Nitakamilisha jambo lako. Kwa sababu pia ni kazi ndogo ambayo nikiamua tu siku moja tu kazi yako inaisha. Na kumalizia kazi yako na kuletea desk table yako. Kama ingekupo swala la siku moja, ungeshamaliza tokea miezi hiyo. Eh? Naona wewe utu umekushinda wewe. Unataka tumalizane kiume? Sasa vurugu zinatoka wapi bwana Mumbi? Unataka mimi na wewe tumalizane kiume? Ah, sasa vurugu hizo za nini kwa mfano mimi na wewe tunaanzaje kupigana? Tupiganie nini hapa? Wewe unataka mimi tumalizane kiume yani? Mumbi mimi na wewe kweli wa kupigana? Tunajua na muda mrefu mimi tupigane. Wewe na mimi unataka tumalizane kiume? Tuna kiume vipi yani tunapiganaje yani? Unataka tumalizane kiume? Bwana Mumbi. Eh, unasemaje? Hiyo simu mimi sio yangu. Akiangungu si mimi ya mke wangu. Nimejifanya tu naenda na ofisini leo kwa sababu tu sikutaki mke wangu achezechezee nyumbani kwa sababu atakuwa afanye kazi za nyumbani. Akiangungu hiyo si mimi sio yangu bwana Mumbi. Nitakutengenezea address mtoko yako. Inanihusu nini mimi simu kuwa yako au sio yako? Lakini sio sheria unatumia hiyo sheria mkononi. Yaani hiyo sheria mkononi. Jo, na address table yangu. Nikupe simu yako. Lakini Mumbi, nini? Sisi tumekuwa wote kumbuka. Toka tupo watoto sisi tumekuwa wote. Alafu leo huyu ananifanyia kitendo cha kinyama hiko. Mimi unajua mama rafiki ni kama ndugu rafiki yangu. Nimeteleza tu nakutengenezea kesho mimi nakuletea. Eh? Mumbi nakuletea. Akia Mungu tena. Nakuletea. So swala. Tengeneza dressing table yangu utanitafuta. Nipo nyumbani kwangu. Tuna simu. Ninayo. Ninakaa nayo. Maliza kazi yangu, nikupe simu yako. Na ukizingua, tumalizane hapa hapa, au unasemaje? Basi. Lakini yani uko unaposikia wewe yani sema tumalizane hapa hapa, basi aishi. Tufanye aishi. Mumbie. Yaani ndugu yangu, umeweza kunivumilia miezi mitatu, siku moja. Mumbie siku moja. Tengeneza nikupe simu yako. Jamani. Hilo mwanamke anaenda kuniua. Mumbie. Sasa. Lakini mume wangu ndo ananifanyia hivi. Nimeenda pale mume wangu dukani, nikakuta hivyo vitu hamna. Yule kaka akamwagizia kijana kijiji kinachofuata ndo akachukua hizo mbegu. Sasa mimi nimekaa namsubiria, ndo kaja mida hii. Ndio. Sio mtu mdogo sana. Kwa mume wangu sasa hivi atuaminiani. Unanifanya ipongwani, si ndio? Nyendo zako zote unazozifanya mimi nazifahamu. Lakini mume wangu msifanye kitu chochote kibaya. Nimefika tu pale, vitu hamna. Yule kaka kanifanyia ungwana, akamwagizia kijana kijiji kinachofuata. Na asubuhi ungeniachia simu mume wangu, ningekupigia na ungenifuata. Muangalie sasa hivi natembea peke yangu. Nenda kokote. Sasa mke wangu, kama duka lilikuwa limefungwa, singerudi ende kesho. Pia mimi sikujua kama atachelewa kwa sababu nilipofika kaniambia tu ni hapo, sio mbali.
kamsubirie, nikasema nikamsubirie. Lakini pia ningejua kama atarudi usiku huu, mimi nisingekaa kumsubiria. Ina maana sasa hivi Mungu atuaminiani. Hata yeye nisikuamini. Naam. Sasa kama ukuta uko na mambo mafungo. Sio haya ndio kesho. Mimi kaniambia yule kijana atawahi kurudi. Kaniambia hapo tu. Napenda sana. Aya basi. Basi tuende chakula tule sana. Oli. Oli. Aha, Shabib. Bwana Mungu. Bwana. Habari? Ah, safi safi bwana. Mbona asubuhi asubuhi she? Ah, kikweli bwana? Eh. Kazi yako nimeshaifanya. Mm. Kwa sababu makubaliano ni kwamba umechukua jana simu yangu ili nikamilishe kazi yako. Sasa kazi ilikuwa inabakia kidogo tu, nikawa nimemaliza leo kupiga piga polish kule, nikasema kwa nini sikachukua simu yangu kwa bwana Mumbi? Kwa nini nimekuja nikabidhi simu yangu na ukachukua kifaa chako? Ah, kwa umemaliza kabisa. Nisingekuja ndugu yangu. Kwa hiyo tukienda huko unanikabidhi au tunafanyaje? Naona sijakuelewa she. Tunafika pale. Mhm. Unachukua tu desk table yako. Mhm. Unaondoka nayo na chukua simu yangu. Sasa ndugu yangu, mimi naelekea kibaruani. Lakini mimi nakuamini. Nataka nikukabidhi simu kwa sababu umesema kabati lipo tayari ndugu yangu au ndivyo sivyo? Umemaliza she? Ndio maana nikakwambia chukua simu twende yote. Kama uniamini sasa unamwamini nani sasa? Kwa mimi ndo nimekupata mwenyewe. Sofia. Sophie. Sofia. Kaka, ujamona mwanamke akiwa ametoka hivi? Ujamona? Mtu gani? Mwanamke wangu mimi. Asa mke wako amenihusu nini swala kupita? Imeenda ndani. Nimemwacha Sofia ndani. Kumwacha Sofia alikuwa ananichezea simu ile. Kwa hiyo ndio maana nikakuuliza hakuna mtu aliyotoka nje, mimi niko chooni toilet ndugu yangu. Asa Mumbi mimi Sofia namjuaje? Sawa, hujamwona mwanamke akitoka? Em nikabidhi simu yangu bwana mimi niondoke. Subiri. Oya Mumbi, nilikwambia simu ya mke wangu hiyo. Ah, usiletee uswahili, simu yangu utatoa. Na Mumbi mimi simu yangu utanigea kwa kweli. Kaka, nakuomba nipate kujiandaa. Twende kumtafuta. Yeye ndo mwenye simu. Hamna hata simu ndani. Nakuomba nipate kujiandaa tuende kumtafuta kaka. Oa Mumbi, mimi nakusubiri.